Karibu tujifunze Linux Operating System. Na hii ni short course ambayo tumeianzisha hapa YouTube kwa wale ambao wanapenda kuwa system admin. Madhumuni ya kuianzisha course hii ni kumwezesha yule ambaye anajifunza kuwa system admin, lakini pia awe na uwezo wa kutoa msaada kwenye taasisi fulani kwa kusaidia zile shughuli za kwenye taasisi kufanyika kwa wepesi kwa kutumia mifumo ya kikompyuta ambayo tutaifanyia installation kwenye server za Linux of course. Lakini awe na uwezo wa kufanya management ya users au employee na uwezo wa kuhosti mifumo mbalimbali ambayo tutaenda kuiona muda si mrefu. Kuhosti information systems, hii ni mifumo ambayo inatumika kusolve matatizo mbalimbali ya kijamii. So tutainstall kwenye Linux server na itaweza kuwa accessed na employee au users mbalimbali kwa ajili ya kuitumia mifumo hiyo. Lakini kuna swala la access restrictions, namna kuweka permission kwamba ni nani akisha login kwenye system anaruhusiwa kuona kitu fulani na haruhusiwi kuona kitu fulani. Hizo ni permissions ambazo unaweza ka set, na hiki ni kitu cha msingi sana kwenye server. Kila anayelogin ajulikane ni nani na anafanya vitu gani kwenye server of course. Kwa haya ndo madhumuni ya hii course ambayo tumeanzisha hapa YouTube. Tutakuwa na practical sessions, lakini tutakuwa na lab sessions. Lakini practical ndio itakuwa ni kubwa zaidi, itakuwa ni 72%. Video tutorials zote of course practical itakuwa ni 72%. Itakuwa ni practical lab. Lakini theory itakuwa ni 28%, itakuwa ni kidogo sana theory. Kwa hakikisha una vitu ambavyo ni vya msingi vinavyotakiwa ili uweze kuelewa kozi hii kwa wepesi zaidi. So course requirements, ni vitu ambavyo unataka kuwa navyo. Kwanza uwe na computer, inaweza kama ni desktop, inaweza kama ni laptop. Lakini iwe na RAM kuanzia GB 2 kuendelea, hard disk iwe na 500 GB. Iwe na processing speed ya kutosha, ianzie 2.0 haina shida, lakini iwe kwa i5 na kuendelea. Kwa hiyo yule ambaye anapenda sasa kuanza kujifunza hii course awe na computer, laptop au desktop, lakini awe na uelewa kidogo kuhusiana na programming. Angalau kidogo, sio sana. Kwa lugha yoyote, inaweza kawa ni PHP, inaweza kawa ni Java, JavaScript, inaweza kawa ni C, inaweza kawa ni Python. Kinachotakiwa ni zile concept za programming tu awe anazielewa kidogo ili kumwezesha kuelewa kozi hii kwa urahisi, kwa sababu hii kozi ni programming. Linux ni programming. Lakini uelewa kidogo kuhusiana na networking, kwa sababu kumbuka kwamba kuna mifumo tutaenda kuinstall kwenye server. Sasa lazima ujue IP address, ujue DNS, ujue protocols, ujue port na nini, ili unapo troubleshoot ile mifumo una troubleshoot kwa kuangalia zile protocols za network. So uwe kidogo na uelewa, lakini si sana, ni kidogo, angalau hata introduction to networking angalau kidogo, ili hii course ikawa ni rahisi kwako. Lakini web design au development pia uwe na maarifa nayo, so sana kidogo, ujue tu kidogo zile HTML na nini, CSS na PHP kama unaijua itapendeza zaidi, kwa ajili ya kukusaidia kuintegrate mifumo, kwa sababu hatuendi kuandika kodi za kutengeneza website, yani just kwamba unatengeneza website. Hapana, hatutengenezi website, isipokuwa tutatumia open source platforms kuinstall katika server. Sasa lazima kidogo ujue web development inaendaje, lakini uwe na skills za database programming. Sio sana kidogo, unaweza kawa unajua SQL, SQL server au MySQL, no problem. Lakini cha msingi unazijua zile syntax za SQL, sababu database zipo nyingi, kuna Oracle, kuna Postgres, kuna MySQL na nyingine, lakini SQL ndo mara nyingi inatumika. So uwe unajua database programming kidogo, sio sana. Lakini expectations kwamba mwishoni sasa mwa video tutorial hizi ambazo tutakuwa tunaziupload taratibu na nyingine tumesha upload, ukishamaliza video zote, kama utaziangalia zote ukifanikiwa, na kama utafanya practical lab zote ambazo tutakuwa tunademonstrate na ukasikiliza vizuri theory, basi utakuwa na uwezo pia wa kubuild web mail information system kwa kutumia Gen open source platforms. Hii webmail ni information system ambayo ni open source. Zipo nyingi sana. Of course tunaziona sasa hivi hizo webmail ni nini. Na of course watu wengi sana au taasisi nyingi na hasa za kiserikali wanatumia open source platforms kwa ajili ya kushare taarifa zao ambazo sometimes zinaweza kawa ni sensitive, kama email. Uweze kutumia email ya Gmail kwa ajili ya kushare taarifa fulani katika taasisi, of course kama ni za siri, na utakuwa una email ya kwako saver. Sasa hizo tayari zipo platform, zipo za kununua, zipo za free. Lakini sisi kwa kujifunza tutainstall free platform kwa ajili ya kushare hizo email. Lakini uwezo wa kumanage information system servers. Expectation nyingine kwamba mwishoni mwa kozi hii, of course utaweza kufanya management vizuri kabisa ya server mbalimbali, kama server VPN. So VPN inakuwa na server na client. So VPN inasaidia mtu kuweza kuingia katika mfumo akiwa mbali, akiwa hayupo katika hiyo organization, akiwa remote kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni kama teleworking. Unafanya kazi lakini haupo katika taasisi kwa kutumia infrastructure za VPN. Na VPN ina propagate vizuri kabisa katika internet. Ina propagate na ni very secure. Kwa tutaitumia server Linux kuinstall VPN server, alafu user anaweza ka login kwenye system akiwa remote, yupo mbali na network. Of course kuna server nyingine inaitwa UNMS. UNMS ni kwa ajili ya management ya network. Of course tutaiona muda si mrefu hapo. Unafanya management. Unaweza ukawa na network kwenye taasisi, umefanya installation ya LAN. Na kama tunavyojua kwenye network kuna vifaa vingi, kuna routers, kuna switch, kuna sometimes unaweza kukutana na zile wireless devices kama madishi. Of course hapa madishi, zipo rocket fulani zinazotumika ku link network moja na nyingine ambazo zipo masafa. Sasa na zile nazo ni vifaa vya network, vinaweza vikawa ni bridge au vinaweza kawa ni router, lakini vinafanya kazi kama madishi fulani. So natakuwa wafanyie monitoring, na ipo management system ambayo kuna UNMS, zipo nyingi, lakini hii UNMS ni nzuri zaidi, inafanya kazi kwenye Linux. Lakini kuna R server kwa ajili ya kufanya analysis ya data na kutengeneza dashboard ambayo itakuwa inaonyesha data ambazo zimeshafanywa analysis na ishafanywa deployment. Lakini kuna SQL. Expectation nyingine utaweza kufanya teleworking, nilishazungumzia kwa kutumia VPN, lakini utakuwa na uwezo wa kudownload na kuinstall software package, na ni kitu cha msingi sana. Kudownload na kuinstall package. Package ni software ambazo zinawezesha application fulani kuweza kufanya kazi. Hizo ndo zinaitwa package. Lakini cha mwisho kabisa na cha msingi zaidi ni kufanya shell programming. Hii ni ya muhimu sana kwa sababu sometimes unataka kila baada ya muda fulani, yani kila baada ya masaa kadhaa server iweze kujirestart yenyewe. Kwa hiyo itabidi uandike program, labda muda wa kazi mwisho saa fulani, unataka ikifika muda huo utoe notification kwa user ambao anaitumia system kwa wakati huo kwamba server inaenda kushoot down. Kwa hiyo kama wana kazi hawajasave waweze kusave zile kazi. Kisha server itakuwa utashoot down server kwa muda ambao si wa kazi. Kwa maana hiyo kwamba server haitumiki ili kuifanyia optimization vizuri. So lazima uandike kiprogram, kiscript kidogo ambacho kila muda fulani kitakuwa kina execute muda ukifika na server itakuwa na shoot down. Hiyo inaitwa shell programming. Kuna hii ambayo ni email, inaitwa Zimbra. Zimbra hii ni open source platform ambayo ni email na wengi wanaitumia sana kwa ajili ya kushare email kwenye organization email server. So ni free, ni open source. Kama inavyoonekana hii hapa, utainstall, lakini hakikisha utakuwa umefanya configurations ya email server kwenye server ya Linux, kitu ambacho tutakiona kufanya configurations ya email server. Okay. So sometimes kuna applications nyingi ambazo ni open source ambazo zinaweza zikafanya data analysis afu zikaleta trend kama unavyoona kwenye dashboard namna hii. So nikijaribu kukuonyesha hapa, zipo application nyingi. Kuna hii ambayo nilisemea inaitwa UNMS. Kwa UNMS nasimama kama Ubiquiti Network Management Information System. UNMS yenyewe inafanya management ya network. Umeinstall vifaa vyako kwenye sehemu mbalimbali. Sasa unatakiwa uangalie kama vimepata fault na nini. UNMS kwa ajili ya kufanya management ni nzuri sana, ambayo ndo hii, of course hiyo ni UNMS. Ya pili inaitwa ni Odoo. Of course inajulikana lakini sio kivile watu wengi wanakuwa wengi hawajui, lakini inajulikana. Odoo hii ni Enterprise Resource Planning. Ni mfumo ambao umezichukua zile business process zote zinazofanyika katika taasisi. Of course business processes zinajulikana. Kama ukichukulia mfano swala la recruitment. Recruitment ni kitendo cha kumsahili mtu aingie katika ajira, ndio recruitment. Sasa recruitment ile ina process zake. Kwanza utatoa tangazo la kazi, watu watafanya applications. Hilo tangazo inabidi ulifanye online, watu watafanya applications. Alafu tutapokea zile applications, tutazichakata zile applications, kisha tutatoa job offer. Job offer maana yake tumemkubalia mtu aje kufanya interview. Kisha atafanya interview, akishamaliza kufanya interview kama amepita, tutamuingiza katika database ya employees. Kisha atakuwa ni employee wa kawaida. Kisha katika utendaji kazi wake tutakuwa tunapima performance. Performance utaipima kwa kutumia mfumo na yenyewe unaitwa performance and appraisals, ambayo ipo katika hii software. Lakini pia kuna attendance, yani kila employee anapoingia kazini ana sign, ipo attendance. So Enterprise Resource Planning ni software ambayo yenyewe ni open source na inatumika sana duniani. Kwa hiyo imechukua zile business processes zote, imezitengenezea software. Kwa kila unachokifanya imesha automate. Kwa mfano hii recruitment, kwanza kabisa utatengeneza tangazo. Kisha hilo tangazo utaliupload online. Watu wataona hilo tangazo, utafanya applications. Wakishafanya applications, utazipokea hizo applications, utaziprocess kama unavyoona hapa. Kuna tangazo la kazi lilikuwa linataka consultant, jingine lilikuwa linataka marketing and community manager. Walofanya applications ni watatu. Of course ni matangazo tu ya kazi haya. So nikitaka kuangalia walofanya applications nitajust kama na click hivi. Kama hapo nilipo click, kisha nitawaona majina yao na nini, na vyeti kama watakuwa wameupload na nini. So hii na zile business process zote imeshaziatoa automate hapa. Kwa nitamclick huyu hapa, kwa mfano huyu nataka nione details zake. Ana document atakuwa ameupload vyeti na nini kama PDF. Kisha nitachokifanya hapa nitatengeneza create job offer. Job offer maana yake akisha kwa melogini kule, huyu ambaye ameomba hii kazi atakutana na hii job offer. Okay now. So hiyo ilikuwa ni Odoo. Odoo nyingine ni kwenye masuala ya inventory, of course mambo ya supply chain hayo na nini. Hiyo ni Odoo. Lakini kuna platform nyingine kwa ajili ya email inaitwa Roundcube. Roundcube ni email server. So just hapa nikiklik na kwa na login. So hii unakuwa na install katika Linux server. Linux server na mtu anakuwa na login. So hii inaruhusu watu kushare taarifa mbalimbali kama email kwenye taasisi. So suppose hapa kwenye inbox unakuwa na email ambazo zile nimetumiwa, of course inafahamika. So hii unakuwa na install katika Linux server na unaifanyia configurations za protocols za email, na protocols za email tutakuja kujifunza kwenye practical hii ambayo tutakuwa tunaifanya. Okay. So huo ndo mwongozo wa hii kozi ambayo tutaianza hapa YouTube, ambayo itakuwa inahusu Linux Operating System. Lakini cha msingi ni kuwa na laptop na kufanya zile labu zote ambazo tutakuwa tunazidemonstrate. Otherwise ya yote tuliyoona hapa itakuwa ni impossible, huwezi kufanya chochote. Huwezi kufanya chochote endapo hizi practical unazofanya hapo utakuwa unaziskip. Kwa kila practical ina muhimu wake. Mwisho kabisa ni kuja kufanya configurations za DHCP server, DNS server na server nyinginezo ambazo zipo kwenye masuala ya networking. So tuwe pamoja, na kwenye video inayofuata tutaanza na practical number 1. Kwenye practical number 1 tutaona sasa namna ambavyo unaweza ukainstall hiyo server. Tutatumia Ubuntu of course, na kisha tutakuja kuona booting sequence yake inaanzaje. Katika hatua ya kwanza unapoiwasha booting sequence inaanzaje. Tutaenda katika practical number 2 tutakuja kuangalia namna ku manage users katika server na mambo mengine.